Kwa majina anaitwa Edward Albert Simon, ni mwakilishi kutoka Angels Students Organization. Ya, tumefika Mlandizi kwa mara ya pili tena kuja kuonana na familia ya bwana na bibi Hamisi Daudi, ambao kimsingi tulikwisha kutana nao kwa mara ya kwanza na tumekuja mara ya pili kwa ajili ya kuweza kupata kujua taarifa za maendeleo ya watoto na pia na familia kwa ujumla. Mimi Hamisi Daudi Mbelwa ndio baba wa familia. Nilibahatika kupata watoto mapacha watatu, mmoja akawa bahati mbaya wakabaki wawili. Mimi baada ya kufikia watoto watatu nikatoka hapa nikaenda paka Tumbi, kwa sababu alivyozaliwa mkoani wakahamishiwa Tumbi. Kufika Tumbi kanaambia bwana mkao kajifungua watoto watatu. Wawili wa kiume, wa kike mmoja. Ila kilo zilipungua. Sema watakaa muda mrefu paka kilo ziongezeke tutakupa. Kwa hiyo baada pale wakakaa muda mrefu pale kashindikana. Wakahamishwa kaleta hospitali moja inaitwa Mloganzila. Tatizo pale alijifungua watoto wengi, watatu kaambiwa ende Tumbi, alafu wale watoto kufika pale kilo hazijaenea. Yaani kilo zao ndogo, hawana kilo. Kwa hiyo kaenda kule kukaa sehemu ya Tumbi, sehemu ya joto apate kilo nyingi. Kufika pale Tumbi yenyewe kilo bado zipo chini sana, akasema hapa haiwezekani, apelekwe Mloganzila. Ndio kapelekwa Mloganzila. Bahati nzuri na shukuru kilo zikapanda, wakaruhusiwa wakarudi paka nyumbani, na mmoja anapatikana bahati mbaya. Yule mtoto alianza kuuma malaria, anatapika, kula hali ya kila, anajigoa. Basi hali ikazidi palepale, mlemle hospitali mtoto, mara dokta atoa sema na mtoto amefariki. Hao walikuwa wanatumia maziwa ya mama bado, kwa sababu alikuwepo wengi, mama mtu ana uwezo wa kuwanyonyesha, tulikuwa tunatumia na maziwa ya ng'ombe. Anakunyonya kwa mama, ananyonya na maziwa ya ng'ombe. Ananyonya kwa mama, ananyonya na maziwa ya ng'ombe. Lakini bado mmoja kuondoka, kaendelea kunywa maziwa ya ng'ombe, tukaenda kuwachukulia lishe. Changamoto zake nazopitia mimi changamoto kama unavyoona, na atafutia na nunulia lishe na hapa huduma za hospitali. Mimi ndo changamoto nazopitia mimi. Kipato kikubwa, kwa sababu hata hiyo bodaboda yenyewe naendelesha sio ya kwangu. Bodaboda ni ya bosi, na bosi yenyewe naendelesha mimi usiku. Yaani usiku nakesha, mchana mwenyewe anachukua. Kwa hiyo mimi nikipata hata 2000 na hapa wanangu naendelea kula, nisubiria usiku na shika bodaboda. Kweli kwa vilipo maisha magumu. Sema najikakamua hivyo hivyo. Sema nilipo mimi hali yangu kweli ni tete. Paka naona tupate wanawadumia watoto nipate nene. Nadhani hata mkinisaidia nipate pikipiki, hadi nitafute pikipiki na wadumia watoto wapate kula. Ile mradi we ya kwangu. Naomba watoto wangu wapate lishe bora, wanisaidie nipate kazi inawapa watoto wangu wapate kula bora. Kwa jina naitwa Mariam Yasini, ni mama wa watoto wanne, ikiwa mmoja nimejifungua wa kike na uzao wa pili nimejifungua mapacha watatu, lakini katika mapacha watatu mmoja ni bahati mbaya amefariki. Nilijifungua watoto watatu ikiwemo wa kike mmoja, wa kiume wawili. Hivyo nyie kama taasisi, naombeni mnisaidie ili niweze kupata shughuli yoyote ya kufanya, kwa sababu mimi ni mama wa nyumbani, sina kazi yoyote na sina kipato chochote cha kunifanya niendeleze maisha yangu.